most top 10 is Joker Dengue. Most of them. Dennis Bleach, McDonald Mariga, Muso Tieno, Mike Origi, Alan Wanga, Victor Wanyama, and Michael Olunga. What's your opinion? Who are other people that the Destiny Kenya? Wachezaji wengine wako wapi Kenya hii? Hawa ni baadhi tu ya wachezaji ambao tumekutajia sisi kama Safari Radio. Je, wewe unajua wagani? Tuma tu harafa na utume comment Safari Radio International Live Safari Radio YouTube channel. Tutakuwa tukisikizana moja kwa moja.